السلام عليكم. KCSE 2021 topic inaitwa vectors. The position vectors of points A and B are OA ni 2, 4 and OB ni 12, negative 4. A point M is on AB such that AM is equals to a half of AB, and a point N is on OB such that ON is equals 1:3. La kwanza, find vector AB. Kwa wale walofanya kitabu cha KCSE Med Familia topic ya vectors, maswali kama haya ni mteremko tu. Ukiambiwa AB, wajua kawaida vector AB kwa na arrow hivi hapo wameka bold, lakini sisi tukiandika tuweka na arrow. Vector AB yamaanisha A mpaka B, ambayo yamaanisha vipi? B minus A. Kwa hivyo AB is equals to OB minus OA. Wapi OB? OB ndo ile pale 12 negative 4 minus OA iko wapi? OA ni 2, 4. 12 minus 2, jibu utapata 10. Na negative 4 minus 4, wadaiwa 4, wadaiwa tena 4, itakuwa negative 8, utadaiwa 8. Kwa hivyo hii hapa ndo vector AB, 10, negative 8. Ya pili yuataka nini? Vector NM. Kuwa careful lakini sasa, hebu tuichore sketch. OA ni 2, 4, OB ni 12, negative 4. Si lazima tuichore kama inavokaa kwenye Cartesian plane. Muhimu tu ni tujue kwamba kulikuwa na A mpaka B. Na zote zilianza wapi? Zote zilianza from the origin. Kwa hivyo labda hapa ndo origin O. O mpaka A ni vector OA. Na O mpaka B ni vector OB. Kisha swali likasema, a point M is on AB such that AM is a half of AB. AM, seme hapa ndo M. AM is a half of AB. And a point N is on OB such that ON is to NB, ni ngapi? Ni 1:3. Yamaanisha ON ni 1/4, sio 1+3 ni 4. ON is 1/4 OB. Sasa yeye yataka vector gani? Yataka N mpaka M. Yani hivi, N mpaka M. Tutamwambia hapa kwamba OM ndo ya pili minus ON ndo ya kwanza, ambayo hii ndo kawaida. OM minus ON is equals to vector NM. OM tutaipata vipi? Hebu tuikalculate kwanza. OM is equals O mpaka M. Kuna shortcut gani ya kufika O mpaka M? Shortcut ya kwanza ni hivi, waeka ratio. CAM ni a half of AB, kwa hivyo hapa 1, hapa 1. Kwa hivyo M wasema a half of vector A plus a half of vector B, ambazo ni hizi mbili, A na B. A half of 2, 4 ni 1, 2. Na a half of 12, negative 4 ni 6, negative 1. 6 minus, ninio? 6 na ile plus 1 utapata 7. Na ile negative 2 plus 2 utapata 0. Lakini tuachane na methodio. Tuende OM is equals to OA plus AM. Kwa hivyo OA plus AM. OA utaipata vipi? Raisi. OA ilikuwa ni 2, 4. Plus AM ni a half of AB. Kwa hivyo a half of AB. Wapi AB tulikuwa tusha calculate? Ni 10, negative 8. Kwa hivyo hapo 10, negative 8. A half times 10 ni 5. Na a half times negative 8 ni negative 4. Kwa hivyo hapo 2 plus
5. Jibu litakuwa ngapi? 7. Na hapa 4 plus negative 4. Jibu litakuwa ngapi? 0. Na tulipofanya na ile shortcut yetu pia, tulipata 7, 0. Ama niifanya hapa muione. OM is equals to a half of vector B plus a half of vector A. Hapa ni 12 negative 4 plus a half of vector A. A ilikuwa ngapi? A ilikuwa ni 2 na 4. 1 over 2 times 12 ni 6, na 1 over 2 times 1 ni 1. 6 plus 1 utaipata ile 7. Umeona? Na hii nyingine, a half times 4 ni negative 2 hapa, na a half times 4 ni 2. Negative 2 plus 2 utaipata ile ile 0. Kwa hivyo kuna methodi hii ya kutumia ratio theorem, ama kuna ratio methodi hii ya kawaida. OM is equals to OA plus AM. Ni njia tu unakamilisha. Haya, bado ON. Hapa tuweza sema ON is equals 1 out of 4 OB. Kwa hivyo nitaweka 1 over 4 brackets OB. OB iko wapi? Ni 12 negative 4. Kwa hivyo hapo 12 na negative 4. Ambao utapata ngapi? 1 over 4 times 12 ni 3. Na 1 over 4 times negative 4 ni negative 1. Hii ndo vector gani? ON. Sawa sawa. Sasa mimi nataka NM. Nitasema NM is equals OM minus ON. Yani N mpaka M ni M minus N. M iko wapi? Ile pale 7, 0. Minus N iko wapi? Ni 3 negative 1. Tu minus haraka haraka hiyo, 7 minus 3, jibu ni 4. Na 0 minus negative 1 ni 0 plus 1, ambayo itakuwa 1. Kwa hivyo hapo jibu ni 4, 1. Na this is my final answer. 4, 1 ndo vector NM. Hapa kumbuka nilifanya tu OM njia ya kwanza, OM njia ya pili. Lakini hii ya huku kando ilikuwa hata si muhimu. Ile ya kule tu yatosha. Sawa sawa? NM yamaanisha M minus N. Kwa hivyo wafind M kando, wafind N kando, alafu wachukua M minus N. Hii ndo vector M na hii ndo vector N. M minus N ndo utapata NM. Haya, tayari. Part ya pili yataka hivi sasa. Find the magnitude of NM. NM. Magnitude yake yafanywa vipi? Wafanya square root of ile x coordinates zilivobadilika na y coordinates zilivobadilika. X zimebadilika hivi 4. Kwa hivyo utachukua 4 squared. Kisha plus y imebadilika na 1. Kwa hivyo utachukua 1 squared. 4 squared ni 16. 1 squared ni 1. 16 plus 1 utapata ni square root of 17. Ambaye jibu kifanya na calculator utapata ngapi? Square root of 17 utapata 4.123. One decimal place, utaangalia hapa, 4.1. Kwa hivyo itakuwa ni 4.1 units. Yule ambaye hajaelewa hii formula, ajue ni just Pythagoras theorem. Hapa ndo nataka hii vector. Nikaangalia change in x squared na change in y squared. Huku ni x, huku ni y, huku ndo hiyo vector nm. Kwa hivyo this squared plus this squared, ambayo itakuwa 4 squared plus 1 squared. Kisha huku waja wafanya square root. Hiyo ndo itakupatia magnitude. Tuachane nayo. A translation vector maps A onto A prime. Nini formula ya translation? Huwa ni hivi. Object plus translation is equals image. Wapi object? Object ni A. A kama mwaikumbuka ilikuwa ni ngapi? 2, 4. Plus translation hatuijui, tuweke xy. Is equals image, twaijua iko wapi? Image hapa tumeambiwa A prime is 5 na negative 1. Find xy. Waiona hii ni positive hapa, na ichukua na irusha kule, yabadilika minus. Kwa hivyo 5 minus 2 utapata xy is equals 5 minus 2 ni 3, kisha negative 1 minus 4. Wadaiwa moja, wadaiwa tena 4. Utadaiwa ngapi? 5.
Kwa hivyo xy is equals 3 negative 5. Nishaipata translation vector. Nikipata translation vector sasa, nimeambiwa find the coordinates of the image of B under the translation vector. B iko wapi? B ile kule juu ilikuwa ni 12 negative 4. Plus translation vector hii hapa 3 negative 5. Nitapata ngapi? 12 plus 3 ni 15, kisha negative 4 plus negative 5, negative 4 plus deni tena la 5. Wadaiwa 4, wadaiwa 5, utadaiwa negative 9. Kwa hivyo 15 negative 9 is the image of B under this translation vector. Kwa hivyo hapa nitakuja nitasema B prime is equals, kumbuka wanataka coordinates. Kwa hivyo andika kama coordinates x kisha y. Hapa 15 na hapa negative 9. And this is your answer. Vectors zinakuja namna hiyo, 10 marks. Na yeze ikaja tena paper 2, please angalia example ya KCSE 2019 kutoka kwenye channel yetu na pia kutoka kwenye channel za walimu wengine. Fanya bidii, piga mazoezi. Uko na siku nyingi za kurevise paper 2. We wish you all the best. Kama una swali, uliza kwenye channel yetu ya Safina High School. Asante.